her room is not in her. She's a diamond under. Meanwhile, a baby, Sasa. Hey, Joey, you heart a ban in a quad. Oh, sawa, si nitakuja hivyo majioni hivi. Ama leo juu, si coffee inaisha. Si nitakuja hiyo gedha ya 6-6 hapo hivi. Safiti. Bazi. Badai. Inakupenda. Ati, mambo karizi. Fiti kuruwa ze. Mwesikia di kuna buya memoka na kuyo za mamatiza. Kuna jamani miona mepita hapa hivi mbio. Mbio mbio. Mbio mpia. Hei, ilikuwa mbili, I think ni mbili. Mbio mepita hapi. Mepita hapa hivi. Mende mzee. Mbio mazi. Atatupia pesa mzee. Kuna pesa? Ndiyo. Nisenye kubanda kuna kamba ya mbaya. Mbio faongi. Mbio mazi, kaja. Sete nwe kile wewe. Kile. Run. Kwani uboi mzee nilimtuma. Eh, uboi mzee kwani afiki jamaa? Afiki. Ndio mzigo bwana. Ah, mzigo umefika? Rada. Ah, imeweza. Eh? Imeweza. Ile lakini man, kuna nimefuatwa na mbogi. Hadi? Kuna mbogi imenifuata. Mbogi gani? Hii iko hapa nje inakuja. Ai. Boy, I'm going to go to the house.